wametuletea madawa ya kulevya. Watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu, hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Uwezo ukamuona mbuzi? Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga? Umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea? Au mbuzi? Au kondoo, hata nguruwe, au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu. Sa nyingine tunapata marana ya ajabu kwa kufanya mambo ambayo hayakuumbwa. Yaani unang'ang'ania tu mahali ambapo hata hapastahili. Tabu sana, bakosha.